Uchunguzi kwenye tukio ambapo wanawake wawili walipigana katika kijiji cha Mwembe Tendo, ambapo ilipelekea kufariki kwa mmoja wao. Kulingana na mkuu wa kitengo cha polisi katika eneo hilo, Peter Kimani, ni kuwa tayari wamepata silaha ambayo ilitumika katika mauaji hayo ya Gladys Zedekaya. Kina mama hao wawili walikuwa wauzaji mboga kwenye eneo hilo la Galilea. Managed to recover the kitchen knife, which was very sharp, and together with any other exhibit that they collected from the ground, which will be now used as evidence for this case, at an area called Galilaya within Mwembe, whereby two women who are both mama mbogas were quarreling over some issues, a difference. Therefore, what happened, this quarrel, they started fighting. And when they were fighting, one of them drew a kitchen knife and stabbed the other on the chest. Kama sisi wakaji wa Mwembe, particularly hata mimi nakaa huko Mwembe, imetusangaza sana. Hawa mama wamekorofishana kidogo, alafu kidogo kidogo tunasikia mwingine amedunga mwingine kisu kwa kifua. So sisi tunaomba serikali ya Kisii County pamoja na national government ifanye uchunguzi akitendeke. Hapa Kisii mambo ya mauaji yamekaa mingi sana. Mara siku chinyonga, alafu kidogo kidogo nasikia mtu amekosana kidogo amekata mwingine panga. Naomba serikali bwana usibidi waingilie maneno sana wafanye